Kao. Sikiliza mpenzi, eh? Mimi najua jinsi unavyojisikia, lakini mimi nipo kwa ajili yako, sawa? Haya yote tusahau yaliyopita, tuanze sasa ya sasa. Najua mama yako amekasirika sana, lakini hata mimi pia baba yangu ni ameumia sana juu ya hili. Wanandoa kuishi pamoja ni jambo la msingi sana. Jaribu kuhamia, kubali kuishi kuja kwetu.